chance to be in His presence this morning. We thank God for all of us having come to this service today. I know it takes the hand of God, especially for those people that were very involved yesterday, because of the wedding that we had. So I know some of us were very involved, and it is takes the hand of God for us even to be here. I had also to encourage myself a lot to be here, because with the excitement and the hangover of yesterday, sometimes you may feel like you would want to relax, but I have no excuse. I feel it is important to come and worship the Lord with those that are here. Nitanza nimetaka kushukuru wale wote wamesimama pamoja nasi kama jamii yangu wakati wa harusi ya huyu kijana wetu kule hivi. Ninajua ya kwamba ni jambo limechukua muda, kwa sababu kama mjuavyo ni ya kwamba tulianza kuandaa harusi hii wakati ugonjwa uliingia tu katika nchi yetu ya Kenya, na jambo hilo likawa gumu sana, kwa sababu hata hatukujua ni harusi itafanywa namna gani. Na ningetaka kukiri kwamba mpaka jana, until yesterday, we actually did not know how we will conduct this service. Lakini ninajua kuna wengi wenu mmeomba ya kwamba harusi hiyo iwe successful, na kweli tukaomba, tukafanya mikakati yote, na Bwana akatusaidia tukawa na harusi kama tulivyokuwa nayo harusi hiyo pana sana jana, na kuona watoto wetu ya kwamba wameingia katika hatua hiyo nyingine. Kwa hivyo specifically nataka kumshukuru daktari na kamati yake. Daktari amekuwa chairman wa kamati hiyo ya andalizi, na wale wengine mliokuwa mkikaa almost every Sunday na kuwasiliana kuona ya kwamba shughuli hiyo inaenda vizuri. Ninajua wengine wametoa hata pesa sawa, wengine wamekesha sana wakiandaa. Ninajua hata kina mama wamekuwa na mikutano wakikutana, hata last week baadhi yao wakasafiri wakaenda mpaka kwa baba Nyokafi, na bado katika matayarisho haya yote. And I know hii kitu success yake sio bidii ya mtu mmoja, lakini ni bidii ya watu wengi, na ndio sababu tumeona ufanisi ukiwa namna hiyo. Na kwa hivyo ningetaka kushukuru Mungu kwa ajili yenu na nyinyi kwa vile umesimama nasi na hata kutuombea katika jamii. Kama sisi tumeupendo huo ni mwingi sana, kama vile mjuavyo ni ya kwamba Mureithi is our firstborn son kiwa our second born, na kwa hivyo jambo hili is very central in our hearts, and it has taken a lot of our energy, na both physical and also emotional energy, na kwa hivyo, and also financial. Kwa hivyo ni jambo lilio nzuri, na Bwana wewe umefanya kazi hiyo na umesimama katika mwanya huo. Ni maombi yako ya kwamba hata na wewe utakapokuwa mahali kama pale, Mungu akutumie watu watakaye simama na mimi. Bwana asifiwe. Kwa sababu
sisi tunaweza hata kuto kuwalipa, lakini nimeona na nimejifunza ya kwamba kila wakati ninapofanya jambo, hata katika harusi kama hii, ninaona Mungu akinitumia msaada kutoka mbali sana. Hata watu wale wengine wamesikia kidogo tu, na hata wengine wanasikia kwa bahati ya kwamba kuna harusi kama hiyo, na wanaingia mara moja na wana support sana. Na kwa hivyo unaona Mungu anatuma msaada kutoka mbali. Na kwa hivyo unapofanya kazi ya Bwana na unapomsaidia mtu, usijali kama yeye atakulipa, lakini anayeona katika siri atakulipa katika siri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nawaombea baraka ya Bwana hata kwa kusimama pamoja nasi, na maombi yangu ni ya kwamba tuendelee kuwaombea ili waweze kusimama wanapoanza nyumba yao, nyumba iendelee kuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Mumesema amen. Bwana asifiwe. Najua usiposema amen kwa sababu sioni mdomo, sasa sitajua kama nasema useme na nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. If you don't mind, shall we just stand up on our feet and we have a time to thank God for what happened yesterday. This is not just jambo tu ya jamii yangu. Ninajua ukiona victory kama hiyo ya watoto hawa ni victory ya kanisa, kwa sababu kuona watu wanaoa na wanaolewa na wana ushirikiano ulio kama ule tulikuwa nao hapa, tunaona ya kwamba jambo hilo ni Mungu ametuheshimu tukiwa kanisa la Bwana. Kwa hivyo nilitaka uinue mkono wako na umwambie Mungu ni asante, umwambie ni asante kwa kupeana pesa, asante kwa kupeana watu wa kusimama pamoja na harusi hiyo, asante hata kwa kupata kibali. Wiki hiyo nilienda kwa serikali na nikawaambia ya kwamba huenda nitakuwa na watu wengi, na kwa sababu naweza kuattract watu wengi, na yule mkuu askari akaniambia, kwa sababu ni kanisa nyingi endeleeni, lakini muangalie mambo vizuri. Kwa hivyo hata tulipokuwa hapa jana sikuwa na wasiwasi, kwa sababu nilipata kibali kwa hawa kwa watu wa serikali. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu. We thank God. Just tell God thank you for what he has done, and we can tell God thank you hata kwa mahali ubali ametuleta katika kanisa hili, na tunashukuru Mungu hata Mungu kutuwezesha na kukuwezesha wewe kuwa mahali hapa, ni neema yake Bwana, na tunaweza kumshukuru Bwana. Just thank God and go before the Lord and tell God thank you. Thank you Father for you have done it. Thank you because this is your doing. Thank you because what you can do is not a secret. We give you all the praise, we give you all the honor. Pokea sifa na shukrani, kwa sababu ni wewe tu Bwana unaweza mambo yale sisi hatuwezi. Asante Bwana hata kwa harusi tuliyokuwa nayo chana, Bwana iliyofana ukaleta utukufu wako na furaha nyingi katika harusi hiyo, ukawasafirisha watu kutoka mbali na karibu, na Bwana ukawarudisha salama salamini, ukapeana pesa na watu wa kusimama na shughuli hiyo yote. Hii ni neema yako Bwana, na hatuwezi kuishukuria hivyo bure. Na ndio sababu siku ya leo Bwana tunarudisha sifa na shukrani kwako, tukisema haya ni matendo yako na hakuna mwingine anaweza kuyatenda. Bwana tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu ya kanisa hili, mahali hao watoto wamelelewa mpaka wakafika mahali ya kwamba wanaweza kwenda kutengeneza nyumba yao. Na kwa hivyo Bwana tunakushukuru kwa sababu hii imekuwa ni kama kiota ya kulea wengi, ili wakaweze kuwa watu wazima wanaoweza kuwajibika.
yako Bwana na tuwezi kuichukua hivyo bure. Kwa hivyo pokea sifa na shukrani. Asante kwa watu wengi wale walitoa pesa zao, wakatoa mali yao, wakatoa nguvu zao na hata masaa yao kusimama na shughuli hii. Wengine hata walihatarisha, hawakujali kama kuna ugonjwa, hawakujali hali ilivyo, lakini Bwana waliona ya kwamba watasimama ili waone ya kwamba hawa watoto wamefaulu na wamefika mahali wa matarajio yao yako. Na kwa hivyo Bwana ninaomba ya kwamba ukawabariki. Bwana ninaomba ya kwamba ukaendelee hata kuwaneemesha. Na mimi kama mzazi Bwana ninawabariki mahali pesa walitoa na masaa waliotoa kwa sababu ya jambo hili Bwana. Nawe Bwana ukawarudishie na ukawabariki. Na watakapokuwa na jambo kama hili Mwokozi, na wewe ukawatumie watu ili wasimame na wao katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umesikia. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako. Tunakushukuru na tunakuabudu kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Let's give the Lord a hand. Amen. Ebu tukae. When I was thinking about today, the Lord gave me a message. I think for the last few Sundays, I have been talking about giving our bodies as a living sacrifice, and we have said that we should not be conformed to the patterns of this world. And we have looked at that topic, and I feel now I will leave it at that. And now I want to start another series, and this one series, the topic is fight the good fight of faith. I want to speak about fighting the good fight of faith. Kupigana ni kama kupiga vita nzuri ya imani. You fight the good fight of faith. Today I might only raise the foundation of this, but I will continue to talk about this for several weeks. The book of Timothy was written by Paul, and Paul, we know, is the person who wrote about very many books in the New Testament, more than any other person. Now, when we look at Paul, he also mentored many preachers. He mentored many preachers, and one of those that he mentored was Timothy. And Timothy got saved in Paul's, I think, first missionary journey. And then he saw there was something good in Timothy that he needed to nurture or to bring up. Akaona ya kwamba ni mtumishi anayestahili kuaminiwa kazi ya Bwana. And Timothy became a very good disciple of Paul. What we know about Timothy was a half-caste. Mzazi wake mmoja alikuwa Muyunani na yule mwingine alikuwa Muyahudi. And therefore, Timothy was having a problem with himself, especially when he accepted Jesus Christ as his personal savior. And this problem came about kwa sababu ya yeye kuwa baba yake alikuwa Muyunani wa watu wale wasiotahiri. Kwa hivyo alipokuwa Timotheo mwenyewe hakutahiri, na jambo hili lilimletea shida wakati Paul alitaka
kumuleta ama kumutumia ili aweze kumutumia katika kazi ya Bwana. Kwa sababu Wayahudi tunajua walikuwa na upaguzi, kwa sababu hawakuona ya kwamba mtu asiye tahiri kama anaweza kutumika na Mungu. Na kwa sababu kanisa lilipoanza sana sana, Paul alikuwa anaenda kwanza anawahubiria Wayahudi, na kutoka kwa Wayahudi anaweza kuwafikia hawa wengine wa Yunani. He started in the synagogues. Kwa sababu wakati wa Paul, Wayahudi walikuwa wametapaka katika ulimwengu ule unaitwa the known world, in the known world. Na kwa hivyo Wayahudi walikuwa kama ndio the entry point kufikia ulimwengu na habari njema. Kwa hivyo hawa ndio Mungu aliwatumia, na kwa hivyo makanisa yalianzishwa katika synagogue. Lakini akianza katika synagogue, alikuwa niketi kwa sababu ya Yahudi hawakuwa na haraka sana kupokea injili. Kwa hivyo ilikuwa na shida. Kwa hivyo kutoka hapo sasa aliwafikia wale wengine. Lakini Wayahudi wachache wale walikubali kuokoka. Walikuwa na shida ya mtu yeyote asiyefuata taratibu za Uyahudi ama za tabia za Wayahudi. Na kwa hivyo mwanzoni kukawa na shida nyingi sana, kama tujapo hiyo hata ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15, wakati Paul na Barnabas walipoenda wakahubiri kwa watu wa mataifa, na watu wa mataifa wakaanza kuokoka, na Wayahudi wengine waliitwa zio. Hawa ni Wayahudi wale walikuwa na bidii nyingi sana na kusisitiza ya kwamba ni lazima watu wafuate sheria ya Mungu, na walikuwa wakisema ya kwamba mtu hawezi kuwa Mkristo asipofuata sheria ya Mungu. Kwa sababu mwanzoni Ukristo haukuonekana kana kwamba ulikuwa na tofauti na dini iliyokuwako pale mbele ya Kiyunani ya Kiyahudi, iliitwa Judaism. Judaism ndio dini ile ilikuwa ya Wayahudi, na hiyo ndio waliofuata, iliyokuwa inaongozwa na makuhani. Na kama tujuavyo, wakati Yesu Kristo alikuwa akiandikwa msalabani, kulikuwa kuhani anaitwa Anas na mwingine Kayafa. Hawa ndio walikuwa wanalinda hekalu ya Yerusalemu, na kuna watu wengine walikuwa wanaitwa Mafarisayo, na Mafarisayo walikuwa ni watu wakali sana, walikuwa wakifuata waone ya kwamba Wayahudi wanaweka sheria ya Musa vizuri. Na kwa hivyo wakati kanisa lilipoanza, wengine wa hao walikuwa na bidii sana kama watu wa Wayahudi kama Mafarisayo walipokea wokovu, lakini ile kasuba ya Wayahudi ilikuwa ndani yao. Na kwa hivyo waliona dini ya Ukristo is a branch of Judaism, na kwa hivyo walitaka kupractice Judaism in Christianity. Na kwa hivyo Paul walipokwenda huko Ephesus na Antiochia wakihubiri, waliwafuata wakiambia watu ya kwamba ni watu wa Yunani, ya kwamba ni lazima watahiriwe, hawawezi kupata ufalme wa Mungu wasipotahiri. Na hapa ndipo tunaona Paul akikasirika sana katika kitabu cha Wagalatia 5, kwa sababu hawa Wayahudi walifuata wakawaambia ya kwamba msipotahiri hamwezi kupokea ufalme wa Mungu, na wakaanza kuhubiri injili. Na Paul aliporudi pale akakuta ya kwamba ni kama wamebaptize na wameanza kupractice Yahudi tena. Na hapo akawauliza, enyi Wagalatia wakubwa, kwa nini na ni nani amewaloga? Kwa sababu alipowahubiria wakapokea injili, lakini wengine wakaja
wakawageuza, wakalogwa na mafundisho haya mabaya, wakawa kana kwamba wamerudi nyuma. Na kwa hivyo kulikuwa na shida nyingi sana wakati wa kuhubiri injili wakati ule wa Bwana mwanzoni, kwa sababu iliyokuwa gumu ni kuhubiri injili katikati ya mataifa waliokuwa na dini zao na waliokuwa na cultural practices zao, na hizi ni lazima wangepenya ili waweze kuhubiri injili iliyo nzuri. Na katika historia ya Christianity vita hii imekuwako, na kwa hivyo nilikuwa nikizungumza juu ya Timotheo. Huyu Paul alikuwa akinua kama mtumishi ili aweze kushiriki katika kuhubiri injili, na jambo hili lilitia Timotheo hofu, lilitia Timotheo hofu. Na tunaona ya kwamba hata wakati mwingine kuna mambo fulani yalikuwa yanamfanya Timotheo awe na hofu. Ya kwanza, alikuwa mchanga, na kwa hivyo he was young, and Paul could tell him, let no one despise you, mtu asikudhalau kwa sababu wewe ni kijana. Timotheo angedharauliwa kwa sababu alikuwa kijana, na pengine katika kanisa lile na watu wale walipokea ni watu waliokuwa na umri. But something that you should know is that a Christian maturity does not depend on your age. Unaweza kuwa mzee kanisani, umekaa kanisa kwa miaka mingi, man, you grow old without growing. Asa na Roho Mtakatifu aanze kuhubiri na aanze kushiriki mambo ya kiroho. Ni kama vile nilikuwa nikuambia ya kwamba mimi nilianza kuhubiri nikiwa mchanga sana, na nikiwa miaka 22 nilikuwa nimefanyika mzee wa kanisa, and I could sit in district councils and I could preach a lot. Nilikuwa ninahubiri sana kwa sababu niliweka bidii. Neema ya Mungu ilikuwa nyingi sana wakati ule kwangu, na kwa hivyo nikaanza mapema. Hata siku hizi nikiambia watu miaka ile nimehubiri, wanashangaa wakikompea na miaka yangu, kwa sababu nilikuwa mchanga. Na ukiwa mchanga unaweza kujidharau. Timotheo angejidharau kwa sababu ya kuwa mchanga. Jambo lile lingine lingemfanya aweze kutokuwa na ujasiri wa kuhubiri ni kwa sababu ile nilisema ya kwamba alikuwa Myunani nusu na alikuwa Myahudi nusu. Ninafikiri Paulo alikuwa na shida nyingi sana ya kumuuza Timotheo kwa hawa watu, mpaka ikafika mahali akachukua Timotheo na akamtahirisha ili aweze kuwa mtumishi mzuri na asisabe, because there is something that inaweza kuwa kukufanya wewe uwe na safari kama hii. Kwa hivyo Timotheo alikuwa akatahirishwa na Paul ili aweze kukubalika. Jambo lingine ni ya kwamba Paul alichukua muda wa kumfundisha Timotheo mambo mengi ili aweze kuwa mtumishi mzuri. Na kwa hivyo ukiangalia kitabu cha Timotheo kutoka Mwanzo, anamwandaa na anamuonyesha jinsi atakavyokabiliana na watu wale walio na mafundisho ya uzushi, false teachings. And if you can just, if you have an NIV, it's very easy, you can see very easy, because it has some subheadings. Na ukiangalia 1 Timothy chapter 1, unaona Paul anastaki Timothy. Timothy charged to oppose false prophets. Kulikuwa na false prophets. Alimfundisha jinsi gani atakaye kabiliana na watu waliokuwa na
mafundisho ya uzushi. Na pia unamuona ya kwamba akamtayarisha jinsi atakavyo inua viongozi wa kanisa na jinsi wanavyostahili hata kuabudu. Chapter 3 ya Pastor Timothy hapa anaonyesha qualifications za shemasi. Hawa ni deacons. What are the qualifications of deacons? What are the qualifications of overseers? These overseers were the elders. During the time of Timothy and Paul, hakukuwa na mapastors, hakukuwa na title nyingi kama vile tuna titles nyingi. Wakati wa leo tuna mabishop, tuna pastors, tuna reverends, hata title ni nyingi, tuna apostles, hata watu wengine, tuna wengine wana title ya prophets. Lakini wakati huu wa Timotheo, ukiangalia titles zile unaziona katika kitabu cha Timotheo ni titles mbili tu, na moja ni ya elder, hiyo ingine ni ya deacon. And in other languages these elders were the overseers. Na kwa hivyo wakati ule rank ile ilikuwa kubwa sana ya viongozi, ni mtu anaitwa elder. Kanisa lilikuwa linaongozwa na watu waliitwa wazee, the were elders. Na kwa hivyo katika elders hao ndio kulikuwa na sasa na vipawa mbalimbali, kama apostle, kulikuwa na evangelist, kulikuwa na prophets, kulikuwa na teachers, na kulikuwa na watu wale elders. They were the leaders of the church, but they can be gifted differently. Some of them could be apostles, others prophets, others evangelists, others pastors, and others teachers. But they were all considered as elders. Na rangi hazikuwa sana, lakini kanisa lilipoendelea, sasa kanisa likaanza kuinua different ranks in the church. Na kwa hivyo kukawa na maaskofu, na kukawa na maaskofu katika rank tofauti, because church also developed, it is also a culture that is very dynamic and it changes with the time. Na hivyo ndivyo hata kanisa letu hata la True Gospel limechange with the time. It is very dynamic. It is a culture that changes. Jana niliangalia harusi tuliokuwa naye, pengine wale walibahatika wakawa hapa, wakaona mambo, jinsi mambo yanafanywa. Ilikuwa ni mambo tofauti sana na wakati ule mimi nilikuwa nikioa. Wakati wa kuoa kwangu tulikuwa tunacheza drama, gita hasikuwako. Ikawa katika harusi yangu kuna watu walitoka Nairobi, kwa sababu ilikuwa nimeishi Nairobi, na wakaja na gita. Lakini kule mashinani hatukuwa na gita, hatukuwa na keyboard. Hata mwanzoni katika kanisa la Full Gospel kucheza na gita ilikuwa ni shida. Ulionekana gita ilionekana ni kama ya watu wale, ilionekana kama ni ya watu wabaya, kwa sababu wale wanacheza gita walionekana kama watu ni wahuni. Lakini kacha inaendelea kubadilika. Ukipata mtu wa kuoa, wakati ule ulikuwa unaangaliwa sana. Tulikuwa tunaambiwa ya kwamba hata mnaposalimiana, tulikuwa tukiambiwa na wazee, mnasalimiana mpaka hapa. Tunaona mpaka wapi? Fanya hivi mpaka wapi? Walikuwa wakituambia kuuza mtu ni mpaka hapa. Na wakati mwingine unaambiwa ya kwamba msiwe wawili, ni lazima hata wakati unajibiana muwe zaidi ya wangapi. Kila wakati unakuwa na watchman anakuangalia. Na ilikuwa ni kali wakati ule, kulikuwa na sheria
iliyo kali, ikiwa ni mavazi lazima yaangaliwe. Wakati wetu wa kina mama wengine hata hawaje kuvua kitambaa, walikuwa wanavuka kitambaa mpaka masikio, na hata wengine walikuwa wanavaa nguo ndefu. Kwa hivyo ni kacha ilikuwako, but it has changed with the time. Ikiwa ni the dancing style ina change. Zingine zilikuwa zikiigwa hapa, kama ni wakati ule wangu, watu wengine wangetokwa na unabii kwa wakiziona wapi, kwa sababu roho inakasirika sana mpaka anatokwa na unabii. Na vile ninakwambia ni kweli. Mnanielewa hiyo? Kwa sababu ilikuwa tofauti. Ni mambo yanaendelea yakibadilika. And sometimes change brings a lot of challenges. Inaleta challenges sana katika maisha ya Kristo. Na kwa hivyo Paul, kanisa la kwanza lilienda katika tofauti hizi na changes hizi. Na inakuwa ni gumu. But things might change, culture might change, but Jesus does not change. Bwana asifiwe. Tabia za watu zinaweza kubadilika. Jinsi watu wanavyofanya kazi zinaweza, mambo yanaweza kubadilika. Lakini kuna mambo hayawezi kubadilika. There are some absolute biblical principles which does not change although culture changes. Kwa hivyo, na ndio sababu Biblia inasema Yesu Kristo ndiye yule jana, leo na hata milele. So there are things that will not change. If you look at the Ten Commandments will not change. Si unajua amri kumi za Mungu? They don't change. They are not substitute things. They are those principles that we have. Ikiwa ni watu waliokoana, they are absolute principles. Zile lazima upate. Ikiwa mke na mume wakakaa pamoja, and if you violate them, that marriage cannot stand. It doesn't matter which culture, language or nationality you are coming from. Mambo haya yote hayawezi kukikusiko kupata. Mambo kama vile yalivyo, utakuta kuona ya kwamba there are principles that do not change. And this change is brings zinakuja na ugumu wake. Na kwa hivyo Paul alikuwa anatayarisha Timotheo kwa sababu ya changes zile zinakuja kanisani. Na wakati walipo sema kulikuwa na dini nyingi. Dini hazikuanza wakati wetu. Hata dini ya Kiyunani, ya Kiyahudi, Judaism had sects in it. It had those people that are called priests. Na hawa priests hawakuamini ya kwamba there is resurrection. There were the Pharisees who believed in resurrection. Ingawa Wafarisayo na Wasadukayo walikuwa wanaabudu Mungu mmoja na walikuwa katika dini moja, imani yao ilikuwa tofauti. Na wakati mwingine hata Yesu Kristo katika mafundisho yake alikuwa anawaunganisha, kwa sababu kuna yale mambo watu hawa wanatilia maanani na hawa wengine hawatilii maanani. Na kwa hivyo unaona mugawanyiko huo wa imani ulikuwa, dini hiyo ilikuwa na hao watu different, and there were different groups within Judaism. There were some people that were called zealots, and zealots comes from the word zealous. They were very zealous, watu waliokuwa na bidii sana, ni kama Wakorintho, wale wanashika sheria kali sana. Na sasa hao baadhi yao walikuwa ni hao Mafarisayo. Kuna wale wengine walikuwa wanaitwa mascribes, ni wale walikuwa wanasoma maandiko sana.
Na sasa hao walikuwa wanaitwa Masadukayo, walikuwa wakitumiwa na Herode na ufalme wa Kirumi, kwa sababu walikuwa ilikuwa tunaita aristocratic group. Ni kama group ile ilikuwa inatawala Waisraeli. Na everything they did was religious. Hata dini ilikuwa ni religion. Na ilikuwa ichini iliingia wakati ule. Tukitoka upande wa Uyahudi, sasa tuingia katika ulimwengu huu mwingine. Ile dini falme ile ilikuwa inatawala ni falme ya Kirumi. And Romans, they had their own interests. Na hao Warumi wa Yunani walikuwa na dini zao. Na wakati ule tunajua ya kwamba kabla ya Warumi kuja kutawala, kulikuwa na hao Wagiriki walikuwa wametawala. Na Wagiriki walikuja na philosophies nyingi sana. Kulikuwa na so many philosophers. And these philosophies were the ones that were governing the minds of people. The philosophies. Kama zile watu wamesoma philosophy, you come across what wanaitwa Socrates, Plato, Confucius, all those great philosophers came from Greek and walikuwa wanatawala mawazo ya watu. Na kwa hivyo injili ilipoanza, watu wa Yunani they started philosophizing Christianity. Na hapa ndio waliingia katika kanisa, wakaanza kusema kweli Christianity ni nzuri, na wakaanza kuangalia mtu. And they started now looking at man. Na wanamwangalia mtu katika roho, na wanasema mtu ni sehemu tatu. Mtu ni roho, mtu ni mwili, na mtu ni nafsi. And they wanted to know the difference between, especially there was this controversy katikati, je, nafsi na roho ni kitu kimoja ama ni vitu mbili? Some of them could say nafsi na roho ni kitu kimoja, it is like a coin which is having two sides. Kama vile tunajua ukishukia shilingi ina side mbili. Na lakini wengine wanasema they are completely separate. Na ikawa na controversy nyingi sana. Wengine wakasema ya kwamba mwili, and they were calling mwili matter. They were saying matter is bad, lakini roho ni nzuri. Na kwa hivyo walisema ya kwamba hata ukizini na mwili, ukifanya dhambi na mwili, roho haiwezi kuguswa. And that is why Paul in a certain place alikuwa anachukua argument yao, walikuwa wanasema matter is bad but the spirit is good. Na kwa hivyo upatie mwili chakula yako, kwa sababu ukiokoka the spirit and the soul is preserved. It cannot be affected by what happens in the body. Na kwa hivyo unaona ya kwamba walisema hata ukifanya umalaya, ufanya mambo baya na mwili, roho, after you have given your life to Lord Jesus Christ, walikuwa wanaona ya kwamba roho imekuwa secure. Na Paul alichukua wakati mwingi sana sana kufundisha mambo haya. Na hapo ndipo alikuwa akisema, kwani hamjui miili yenu ni hekalu ya roho? And that is why he was saying, you offer your body as a living sacrifice. Na mtenge miili yenu iwe dhabihu. Kwa sababu watu walitaka kuokoka, lakini miili yao siokoke. Waendelee kunywa, waendelee kufanya umalaya, na waendelee na nasha na mambo kama haya. Na hayo hizo ndizo Paul anaita the lust of the body. Na tunda la mwili, the lust of the flesh. Na ilikuwa ni pato nyingi sana. Ilikuwa katika kanisa lilipoanza. Na wakati huo ndio alianza alifundisha mambo mengi. Kwa hivyo kulikuwa na uzushi mwingi wakati Paul alikuwa anaandika kitabu cha Timotheo.
tuombee. Hiki tunasoma, ninachukua dhidi yake. Kuna mambo mengi alikuwa anatayarisha Timotheo, akimwambia haya ndio mambo utakabidhiana nayo. Philosophies of the world, tabia za watu, culture za watu utakabidhiana nazo. Lakini ikawa kuna vita kama hizo, Injili ni lazima itahubiriwa. Praise the Lord. And that is why I come now to chapter 6 of First Timothy. If you look at chapter 6, and I would want to leave chapter 6, I was just giving a brief, I don't know whether I was very brief, but I gave the background of Christianity. Na nilishuri kuijua wakati huu wa Paul alikuwa anaandikia Timothy mstari wa 12, kwa sababu huo ndio Biblia yetu, mstari wa 10 chapter 6 verse number 12. Where he is telling Timothy, fight the good fight of faith, take hold of the eternal life to which you are called when you are made when you make your good confession in the presence of many witnesses. Verse number 13, he judges me, tells me, in the sight of God, who gives life to everything, and of Christ Jesus, who, while testifying before Pontius Pilate, made the good confession, I charge you to keep his command without the spot or blame until the appearing of our Lord Jesus Christ. Na neno langu ni hili, mstari wa 12 inayosema ya kwamba fight the good fight of faith. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako, mwambie fight the good fight of faith. Sema kwa nguvu, fight the good fight of faith. Take hold of the eternal life to which you are called when you made your good confession. In fact, I want us to make this our memory verse, because I want us to keep remembering this. Shall we all read verse number 12? Let's all read now verse number 12. One, two, go. Yes, let me read again. Fight the good fight of faith. Take hold of eternal life to which you are called when you make your good confession in the presence of many witnesses. So you are to fight the good fight of faith. Bwana asifiwe. I want to go a little bit back, and I read from verse number 1, so that you may get to know the background of this text. All who are under the yoke of slavery should consider their masters worthy of full respect, so that God's grace and our teaching may not be slandered. Those who have believing masters should not show them disrespect just because they are fellow believers. Instead, they should serve them even better because their masters are dear to them as fellow believers and are devoted to the welfare of their slaves. Second, hiyo inasema Paul ana address ni vita zile zilikuwa katika kanisa, kwa sababu wakati huu wa Paul kulikuwa na watu walikuwa na status card. Kulikuwa na watu wanaitwa masters, na these masters they owned slaves. Slaves were servants in their house. Na wote ikili ilipohubiriwa
hawa masters waliokoka pamoja na watumishi wao. Na kwa hivyo kuna watumishi wakiokoka hawakuwa wanawatii wa their masters. Kwa hivyo hapo Paul is instructing Timothy, or is instructing them, although you are saved and you are saved, you should continue to be subject to your master. Na unamtumikia hata vizuri kuliko vile ulitumika pale mbele. Ilikuwa ni vita moja, ilikuwa kanisani. The second thing from verse number hapo chini was number what? It's number three. These are the things you are to teach and insist on. Verse number three. If anyone teaches otherwise and does not agree to the sound instruction of our Lord Jesus Christ and to godly teachings, they are conceited and understand nothing. They have an unhealthy interest in the controversies and quarrels about words that result in envy, strife, malicious talk, evil suspicions, and constant friction between people of corrupt mind who have been robbed of the truth and who think that godliness is a means of financial gain. Hapa unaweza kuona shida ingine ilikuwa, na shida ilikuwa katika kanisa la kwanza ni watu walikuwa wanahubiri, lakini nia yao haikuwa nia ya watu wapate injili nzuri, lakini nia yao ilikuwa wajipatie umaarufu ili wapate pesa. So this was also another battle that the church was going through. And as you continue in verse number 6, you will see Paul say, but godliness, this is a very famous verse that we know, but godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into the world, and we can take nothing out of the world. But if we have food and clothing, we will be content with that. Those who want to get rich fall into temptation and a trap and into many foolish and harmful desires that drive people into ruin and destruction. For the lack of money is the root of all kinds of evil. Some people, eager for money, have wandered from faith and have pierced themselves with many griefs. I just want to introduce to us the kind of battles that Timothy was being instructed, ama Paul was addressing. Sio vita ile tunaona ni kama vita ya mangumu. Tunapofikiri juu ya vita, tunafikiri vita ile watu wanapigana nini? Makonde. Ama leso ile tunaona watu wakipigana na guns. Lakini tunapozungumza juu ya vita ya kiroho, ni tofauti na vita ile tunapigana nayo, sababu Biblia inasema ya kwamba vita yetu sio ya mwili na nyama. It's different. It's different kind of warfare that we are engaged in. Na inatu approach kwa njia tofauti na vita ile tunajua. Na hapa unaona vita ile walikuwa wanapigana, kwanza ni ya mafundisho mabaya, kama vile nimewaambia. Na sasa mafundisho haya mabaya yalikuwa yanaingia, na hata watu wengine wanakuwa walimu, false teachers, wanatumia neno la Mungu ili wajifaidishe wao wenyewe. And you agree with me, hata leo kuna watu wanatumia neno la Mungu sio kufaidi ama kubadilisha maisha ya watu, lakini ni watajiri. Hiyo ni kweli. We are talking today, are we together? Have you seen people who use the word of God as a means to an end? Ili watajirike. Na si kifaya kujajirika.
And when I talk about this, I'm very humbled, kwa sababu those who misuse the word of God are preachers like me. They manipulate people. They manufacture even miracles, and we have seen this. They manufacture these miracles. On Wednesday, we go to Masisi. Ya mhubiri mmoja, one of our senior pastors huko upande wa Mlanga, alikuwa amekufa. Na ilikuwa ni constituency ya huyu member of parliament, tunamuita Mutuli Kigano. Kwake ni ngambo ya pale kulikuwa tunazika huyu mlembe. Na alikuwa akituambia kwa nini analeta hii bill, analeta bill ingine ya kusema charges to be regulated. Na alikuwa anasema he is not actually fighting the good child, lakini anafight watu wale wanatumia Biblia vibaya. Because even in our time, there are people who are misusing the word of God. They manipulate people. They con people of their money. Wakitumia neno la Mungu. Kwa sababu wanataka kutajirika. Na hapa, Paul alikuwa akimwambia Timotheo, kama mtumishi, ya kwamba kuna watu wanatumia neno la Mungu as a means to financial gain, lakini akamwambia, but godliness with contentment is a great gain, for we did not bring anything. Kuna watu wanaweza kutumia neno la Mungu vibaya, lakini kuteua na kumuogopa Mungu, Biblia inasema hiyo ni faida kubwa. Na katika maisha yako ya kiroho, never misuse the word of God. Bwana asifiwe. And may God help us. Because these are the battles that we fight every day. Na hapa akamwambia ya kwamba tulikuja na hatukuja na kitu, na hatutaenda na kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie pesa na kufanikiwa kusitutenganishe na mapenzi ya Mungu. As you continue, Biblia inasema, there are people who are eager to get rich, lakini wakiwebe ya eager to get rich, wanakosana ata wanamwacha Mungu. And it is very unfortunate. There was a time, I think, there is someone I preach how you can sustain your anointing even when you prosper. Bwana asifiwe. Si tunaomba ya kwamba tufanikiwe. But even as you prosper, may God sustain your anointing. Kwa sababu kuna watu wakipata pesa nyingi, pesa zinawatoa kwa Mungu. Ikiwa ulikuwa unaomba, hauombi tena. Ikiwa ulikuwa unaenda kanisa, unakuwa na shughuli nyingi sana, huendi kanisa tena. Pesa. And that's what the Bible says. For the lack of money is a root of all evil. Si ya kwamba pesa ni mbaya, but love of money. You love money, inachukua mahali pa Mungu. Sasa unaabudu pesa. And what happens if you are not careful? Instead of being served by money, you become a slave of money. Kila wakati unatumikia pesa. Kuliko pesa zikutumikie. Hata uweze kukula chakula ingie kwa tumbo vizuri. Kwa sababu pesa zitaisha. You become a slave of money. You are always running after money. Always running after money. And what happens ni ya kwamba, money will never be enough. Katika maisha yako nimejua ya kwamba money will never be enough. And prosperity is very deceptive. Na nimeiona, ikawa katika maisha yako sijaona pesa nyingi sana, lakini sijaona kidogo. Kwa sababu even when I'm handling your money, I'm still handling money. Bwana asifiwe. Na hakuna wakati pesa zitakuwa zimetosha.
Na ndio sababu naona maisha yanabadilika, na usipojihadhari pesa zinaweza kukutumbu kukufanya wewe kutumwa. Because this is what happened. I've been driving for more than 20 years. Na nimeendesha gari tofauti. Na ukiendesha gari kadogo siku hii, pesa zikiongezeka, unataka kagari kakubwa kidogo, unabadilisha. Ukibadilisha uende kwa kengine, bado pesa zikiongezeka, bado unasikia ya kwamba ungetaka ile iko hapo juu. And the na kile kinafanya, because you try to kuna kitu unajaribu kujaza, pesa hizo zinakupeleka pio sana, zinakupeleka pio sana. Ikiwa you are living in one bedroom, ukitaka kuingia kwa bedroom mbili, ukipata pesa za bedroom mbili unataka kukaa kwa bedroom tatu. Ukipata ya bedroom tatu unataka maintenance ile vizuri. Na ukipata pesa nyingi, sasa ukitaka kukaa mahali hakuna watu wengi, wewe na ndege ndio utakuwa tu, wewe utakuwa ukiamshwa na ndege. Na huko, na kila mahali unapeleka, you have to sustain yourself with the money. Na kwa hivyo unaona ya kwamba pesa zinaweza kukupeleka bio sana, and you will never be satisfied. And that's why the Bible says, when we are eager to get rich, and then we hii pesa inaweza kuwa ni shida katika maisha yako. Many have wandered from faith and they have pierced themselves. Wamejidunga, wamejikwalusha na pesa, alafu zinaleta majuto mengi katika maisha yako. Usipoangalia, pesa zinaweza kukuletea majuto mengi sana. And instead of enjoying your wealth, pesa zako siwe ni kama chukizo kwako. And that's why the Bible talks of godliness with contentment is great riches. And if you look at the blessings of the Lord, the way the Bible says in Proverbs chapter 10, it says, the blessings of the Lord make it rich or bring riches, but it does not add sorrow. Ukiona utajiri na kufanikiwa kwako kuna kuongeza majuto, it is good to go back to the Lord, because the Lord would want us to enjoy what our labor and our work. Tuwe watu wanafurahia kazi zetu, we enjoy life. Lakini ikiwa kufanikiwa kwangu kuna mfanya hata niingie katika majuto, it is good to go back to the Lord. Na ndio ninaona katika kwa wazee wetu wa Kikuyu, wale wametoka kwa wazee kwa Kikuyu, unaona mzee akiwa na pesa nyingi anaongeza bibi, anaongeza mke. Tuliambiwa tusite, kuna mtu alikuwa akituambia tofauti ya bibi na mke. Bibi inaweza kuwa ni upako, ni mpako wa kado, sio? Lakini anaongeza. And you have seen when people become rich, to find that they also attract, they want to add wives, wanaongeza. Na kwa hivyo ni vita, and this brings pain to their marriages. Inaleta shida katika marriage zao na uchungu mwingi. Na ndio sababu mtu mmoja akaomba ya kwamba, Mungu nisaidie nisiwe na nyingi nikusahau, lakini nisiwe na kidogo sana watu wasikuchekere. Bwana asifiwe. So when we talk of spiritual warfare, inakuja kwa njia nyingi. Inaweza kuja kwa njia ya pesa, inaweza kuja kwa njia ya philosophy, inaweza kuja katika mambo ya maendeleo. Today I'm just laying a foundation. But you man of God, verse number 11. Free from all these and pursue
righteousness, that is verse number 11. Godliness, faith, endurance, and gentleness. Fight the good fight of faith. Paul, baada ya kuadress mambo yale, yanaweza kutuondoa katika mapenzi ya Mungu akamwambia, but you, man of God, epukana na mambo haya, yatorokee mambo haya. Free from all this, and pursue. I like the word pursue. And if that Bible is yours, you can underline the word pursue. Say pursue. Pursue kwa Kiingereza daktari kwa Kiswahili ni kufanya nini? Ni kama kung'ang'ania ama ni kutafuta. I think the word is tafuta kwa bidii, isn't it? Pursue ni kutafuta kwa bidii. Pursue righteousness, tafuta kwa bidii utendwa haki, godliness, faith, love, endurance, and gentleness, and fight the good fight of faith. Bwana asifiwe. So there are things that we need to pursue. In the midst of all these things, we should pursue righteousness. Bwana asifiwe. I want to finish with the words of the book of Ephesians. Let me finish with the book of Ephesians. Chapter 6, verse number 10. Ephesians chapter 6, verse number 10. Finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against devil's scheme. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of darkness, of this dark world, against spiritual forces of evil in the heavenly realms. I want us to focus on that. Uangalie. Inasema hatimaye uwe na nguvu. You be strong in the Lord and the power of his might, and put on the full armor of God. You will see that the full armor of God as it is written down there. Lakini anasema, for our struggle, vita yetu, we struggle against, we are not fighting among ourselves. Hatupigani mundu na mwingine, but we fight against dark world, against the powers in dark world, against spiritual forces of evil in heavenly places. Kuna vita ya kiroho ile tunapigana nayo. And down there unasema therefore put on the full armor of God. As you pursue, you put on the full armor of God, and then the full armor is there. Sijataka kuendelea sana kutoka hapo, because I would want to continue with this. I think I've taken a bit of time because we started a little bit late, but let's pursue righteousness. Lakini vita ya kiroho ingine inatoka nje. Kuna vita inatoka nje, outside of us. Lakini kuna ingine inatoka ndani yetu. And it is important to know, vita ile inatoka nje hata si hatari sana, ile inatoka ndani yetu ndio hatari sana, na ndio inatumiwa na shetani. Because if you are persecuted, your faith becomes strong. If you are persecuted, your faith becomes strong. Lakini unaona ya kwamba mambo yale yanatoka ndani ya mwili ndio yanakuwa vita iliyo kubwa sana. Ile inatoka, lakini nitakuja nikueleza hiyo baadaye. Lakini ujue ya kwamba we should fight the good fight of faith. What I would want us
is that let us God to train us to fight the good fight of faith. And we, when we fight this good fight, we don't become victims, we become winners. We become victors. So the Lord has called us to be victorious in battle. We win the battle. We have not been saved to be defeated. We have been called to be more than conquerors. And I always remind us that we are not called to be victims. We are called to be victors. May God help us as we fight the good fight of faith. Let us stand up on our feet. Sijui katikati ya maneno yangu mengi umepata nini, lakini nimekuombea ya kwamba Mungu akupe nguvu za kustahimili na kupiga vita nzuri ya kiroho. Inua mkono wako tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tazama maisha yetu na tazama maisha ya watu hao wako. Bwana, naomba ya kwamba ukatusaidie ili tuweze kusimama. Kuna mafundisho mengi katika ulimwengu tunapokaa, na haya yanakuja ni kama kitu kinakuja kuloga imani yetu. Kuna vita zingine zinatoka ndani ya mili yetu, Bwana, zinakabiliana na imani yetu. Kuna vita zingine zinatokana na filosofi za dunia hizi, Bwana, tunaomba na ukatulinde. Wakati huu Bwana tunajiachilia mikononi mwako, ili Bwana utuwezeshe kustahimili na kusimama imara, ili Bwana katika vita zile tunazoendelea kupigana nazo tuweze kustahimili na kusimama imara, na mwishowe tuitwe washindi, lakini tusiwe wale watashindwa. Asante Bwana kwa sababu umetuleta katika nyumba yako ili tufundishwe jinsi ya kupiga vita nzuri ya kiroho. Na ninaomba ya kwamba hakuna mama aliye hapa, hakuna kijana aliye hapa, hakuna mzee aliye hapa atakaye shindwa na kuangushwa na vita zile tunapitia. Na ndio sababu nainua mili yetu mbele zako Bwana, nainua mawazo yetu mbele zako Bwana, nainua Bwana pesa zetu mbele zako Bwana, nainua jamii zetu mbele zako Bwana, nainua Bwana mambo yetu mbele zako. Tunakuomba ya kwamba ukatusaidie kusimama imara na kupiga vita iliyo nzuri. Asante Bwana kwa sababu utatufundisha jinsi ya kupiga vita iliyo nzuri. Saidia watu wako kustahimili na kusimama imara. Thank you Lord for your heart. Asante kwa sababu hata sasa unajua vita zile tunapitia. Vita zingine zinatokana na magonjwa, na huenda kuna watu wagonjwa katikati yetu. Bwana, naomba ya kwamba ukanyosha mkono wako na ukawaponya. Sijui kama kuna mtu aliye na ugonjwa wa aina fulani, na unasikia ya kwamba wewe ni mgonjwa na ungetaka Mungu akuanje akuguze. Ninajua kuna watu ikuwa, just come forward, we are not going to lay our hands on you, but we shall speak a word. If you are sick in your body, anybody who is sick and you need a prayer, just come in and approach the altar. We are going to pray. And as we pray this prayer, we want to remember the dear lady, our mama, Mama Wanjaa. I think she's admitted now in the hospital. We are praying for her. She might be going through a surgery, and we want to stand with her in the name of Jesus. Na tunaomba ya kwamba Mungu atasimama na yeye. Hatujui ni nani mwingine hapo nyumbani, pengine unalela tu kama mtu mwingine atakaye aliye katika shida. Tungetaka kuomba. Wakati huu ni wakati wa hatari, hata tunastahili kujiombea. Unajua tuko katika
wakati huu wa corona virus. Na all of us, no one is safe. And no one is safe. We shall try our best. Na tutajifunga mask hizi. Ni vile tu niko hapa. Na unaona ya kwamba tumeweka distance kidogo. Ili nikirusharusha mate yangu haitawafikia. Na nikitoka hapa panakuwa sanitized. Mimi nikiwa na hii ngojwa hapa panakuwa sana. Tukiombea wale wana sanitize pia. Nikiwa mgonjwa wasichikwe. Sinakuwa namna hiyo. All of us are very vulnerable. Aibuka kidaktari na kuonea huruma. Kwa sababu hata akija ni lazima utakuacha ni sivyo? Ikawa unafanya unafaa zile mapipi yale, mapipi hii. Ni unaona we are tunaenda kwa magari. We don't have our own vehicles. Na hata ukiwa na gari, hauna barabara yako. Una barabara yako unaiendesha. Na ukipita Kiambu, unapitana na watu. Na wanazungumza hiyo mada inaweza kuingia kwa gari yako. Na mwingine ukipaki mahali, anaweza kupitia hapo na aguze gari. Sinakuwa namna hiyo. Na hiyo ile sinakuwa inaweza kukaa hata for 9 hours. Kwa hivyo none of us is safe, but we shall pray for security. The Lord is going to sustain us. Bwana asifiwe. So beside magonjwa yale mengine, tunajua tuna hatari ya ugonjwa huu, na tunaomba ya kwamba Mungu atufunike. Bwana asifiwe. Wacha tumwombe Mama Njoki katika jina la Yesu. Hebu tuinue mkono wetu. Baba, katika jina la Yesu, unajua mama yetu, na unajua mwili wake, na unajua ni nini anapitia. Na hata wakati wa leo Bwana, tunajua it takes courage even for her to come to the church. According to the instructions of our healthy department, nasema ya kwamba hata watu wa umri wake wasifike hapa, lakini ameona ya kwamba hapa ni hospitali. Kwa sababu kanisa ni hospitali. Na kuna neno linaweza kumponya. Na sasa Bwana, katika jina la Yesu, naomba ukaguze mwili wake. Nyosha mkono wako na uguze mwili wake. Gusa nafsi yake, gusa mwili wake, gusa damu yake, gusa mawazo yake, na ukamponye katika jina la Yesu. Muondolee maumivu ya mwili, ya mifupa, ya damu, ya kichwa, ya mgongo, katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba akaenjoy good health in the name of Jesus. Na tunatangaza shetani hana sehemu katika maisha yake. Na tunaomba ya kwamba utakupa nguvu hata ya kustahimili. Asante Bwana kwa sababu kwa jeraha lililopigwa, kwa sababu tunapokea uponyaji na amepona katika jina la Yesu. Receive my sister, you are healing in the name of Jesus. Thank you, Lord, because you have done it. In Jesus' name we pray. Tuinue mikono yetu, tumkumbuke mama wa ajabu. Wakati huu Bwana, tunainua mikono yetu. Tukimkumbuka chaline wetu, mama wa ajabu akiwa hospitali. Wakati huu mgumu Bwana, ninaomba ya kwamba ukasimame naye. Ukaguse damu yake, ukaguse mwili wake, ukaguse nyama zake, ukaguse Bwana. Na mimi is a must that she will go through this surgery. I pray that Jehovah God will give the doctors the knowledge ya kuweza kutafuta na kuona ugonjwa na Bwana kutenganisha na mwili wake, ili akaweze kuwa na afya njema katika jina la Yesu. Na ndio sababu naombea hata wauguzi wale, medical doctors wale, watakuwa wanamtumikia sasa katika jina la Yesu. Ukawapa hekima na uwezo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, natenganisha mwili wake na ugonjwa wowote, na ninasema ya kwamba
Wacha Bwana atakapotoka hospitalini atoke akisema ya kwamba Bwana umetenda, Bwana umeguza. Wacha hii iwe testimony kwa wengi ya kile Bwana umefanya. Asante Bwana kwa sababu wewe utamfanyia. Naombea jamii yake katika jina la Yesu, ukawakumbuke, wape nguvu wakati huu. I pray for provision. Wakati huu wangehitaji pesa, Bwana naomba ya kwamba ukawape pesa zile wangehitaji katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umesikia na umetenda. Hata mwingine yoyote Bwana anayeenda anapitia matibabu, Bwana tunaomba ya kwamba ukamguze. Tunakumbuka friend wetu Kimani, Bwana amekuwa akiugua, tunaomba ya kwamba ukamguze. Asante kwa sababu umemtoa hospitalini na sasa anapoendelea kukunywa madawa, Bwana tunaomba ya kwamba ukamguze mwili wake, ukamguze nafsi yake, ukaguze tumbo vyake, ukazilainishe katika jina la Yesu. Thank you Lord for your agreement. Na tunaomba, tunalituma neno lako likamguze na kumponya kabisa katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Let's give the Lord a hand. Amen. Ningetaka turudi kwa mifuko yetu. Kirudi kwa mfuko wako, tukipewa vyombo vya kutolea sadaka na zaka. Ikiwa kwamba una zaka yako, una sadaka yako, tungetaka kubariki katika jina la Yesu. Niendelee kuwakumbusha ya kwamba bado mission field yetu inaendelea, na missionary wetu bado hapo kule Tana River. Wakati huu vile anafanya ni kufuata watu kwa kuhubiria moja baada ya mwingine, house to house, praying with them, na naendelea kufanya kazi hiyo mzuri. Na kwa hivyo tunaomba ya kwamba if you have a mission company, I don't know where our mission box is, but you can also write the envelope you are given. Unaweza kuiandika mission company na pia itasaidia. Lakini kijisanduku kikija ni vizuri ili tuweze kutofautisha, itakuwa ni afadhali. Ikiwa ni sadaka yako, sadaka yako, Bwana akubariki. Kuna watu wamekuwa wazuri, wamezoea sasa kuweka katika mtandao wetu. Ukiona hiyo namba, I have a very bad memory, I have not memorized it. But Alicia has memorized it. Can you shout it from where you are? Ameenda mbio sana. Business number 247247, account number 697011. Na ukitaka confirm sahihi, kuna approach karatasi, ni karatasi hiyo kiko pale na ile nyingine iko pale. Unaweza hata kukipiga picha ama kuandika. And if any time you unatuma pesa zinaingia, na tunatumia hiyo ya Equitel, ya Equity. Ni nzuri kwa sababu haikati kitu kwa pesa zako. We have a pay bill, but we realize the pay bill inakata pesa yako, pesa zingine, lakini hii haikati kitu ukituma nayo. And therefore we would for the time being prefer this one, haikuchaji kitu. Na kwa hivyo kifanya hivyo, Bwana akubariki. Hebu tusimame ili tuweze kuombea sadaka. Hebu tuombe ukishika sadaka kwa mkono wako. Tuombe
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya sanga na sadaka tulioshika mikononi yetu. Tunapoitoa Bwana, ukaibariki. Dhabihu hii ikatetee kazi zile tunafanya na mikono yetu. Tunafanya kazi ya shamba, kazi ya business, Bwana, hata kule tumeajiriwa. Dhabihu hii ikatutetee. Asante Bwana kwa sababu tumetoa kulingana na uwezo wetu, na hata tukitaka kutoa saidi kulingana na vile utatupatia. Tunaomba ya kwamba kila wakati unapotupatia fedha hizi, utupatie moyo mkunjufu ili tuweze kukutumikia na moyo wetu na kwa furaha. Asante kwa sababu ya hizi umetupatia, na hata zingine zile utazidi atakutupatia. Na tunaomba haya katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi, tumeomba. Amen. God bless you. Tunaweza kuleta, keeping distance of course, na Bwana atawabariki. Nikiweza, Elder Kibo, ili atumalizie.